Baba na mama, huyu ni mchumba wangu, anaitwa Chausiku. Karibu sana binti yangu. Asante mama. Kuna nini mume wangu? Mbona umebadilika ghafla? Usijali mke wangu, mimi niko sawa. Baby, huyu ni baba yangu. Kwa kweli nimefurahi sana kukufahamu baba. Na huyu hapa ni mama yangu. Kwa kweli nimefurahi sana kukufahamu mama yangu. Hata mimi pia nimefurahi sana kukufahamu binti yangu. Karibu sana na pia jisikie upo nyumbani. Asante sana mama. Vipi mama, unamuonaje mchumba wangu? Kwa kweli mwanangu, unajua sana kuchagua, maana huyu binti ni mrembo sana. Asante sana mama. Vipi baby, mbona unaonekana kama una wasiwasi? Lazima niwe na wasiwasi kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kukutana na wakwe zangu. Usiwe na wasiwasi bwana, wazazi wangu hawana shida. Sawa mpenzi. Jamani, niendeleeni na mazungumzo. Ngoja mimi niende nikamalizie kupika chakula jikoni. Sawa mama. Samahani kidogo, ngoja niende nikapokee hii simu kutoka ofisini. Sawa. Halo Steve. Chausiku, unafanya nini hapa? Sikiliza Mkude. Unataka nisikilize nini? Yaani unatoka kimapenzi na mwanangu halafu unaniambia nisikilize? Mimi sikujua kwamba Alex ni mwanao. Kwanza mimi na yeye tulikutana tu kwenye pacha rafiki yetu na isitoshe yeye ndio alinitongoza. Chausiku, mimi na wewe tulipaswa kufunga ndoa. Sasa imekuwaje hadi unakubali kutoka kimapenzi na mwanaume mwingine? Na sio tu mwanaume mwingine, bali unatoka kimapenzi na mwanangu wa damu. Tafadhali Mkude, hukuwahi kuniambia kwamba mimi na wewe tunapaswa kuoana. Na pia naomba usinihoji kuhusu swala la mimi kutoka kimapenzi na mwanaume mwingine. Kwa sababu hata na wewe pia ni msaliti. Yaani wewe una mke, halafu unataka kunizuia mimi kupata mwanaume mwingine. Hilo haliwezekani. Ndiyo, angalia kwenye hiyo flash iliyopo hapo juu ya meza yangu. Maana hizo dokumenti zote zipo kwenye hiyo flash. Sikiliza Mkude, mimi wala sikuwa na mpango wa kuolewa na wewe, bali nilikuwa natoka kimapenzi na wewe ili nijikwamue kimaisha. Chausiku, unacheza na moto na unalijua hilo. Usinitishe Mkude, kwa sasa nataka mwanaume wa umri wangu ambaye nitataka kufanya naye maisha, na hilo halipaswi kuwa tatizo kwako. Chausiku, naomba ukae mbali na mwanangu. Kama unataka mwanaume wa saizi yako tafuta mwingine, lakini siwezi kukubali uolewe na mwanangu. Najua sababu inayokufanya uogope mimi kuolewa na mwanao. Mimi wala siogopi, ila mwanangu hastahili kuwa na mwanamke kama wewe. Kwa hiyo wewe pekee ndio unastahili kuwa na mwanamke kama mimi, si ndio? Chausiku, nyamaza na unisikilize. Usijaribu kuninyamazisha Mkude. Kuna nini kinaendelea hapa? Mbona nasikia kama mnarumbana? Hakuna kitu mama. Mume wangu, kila kitu kiko sawa? Ndiyo, kila kitu kiko sawa mke wangu. Tulikuwa tunapiga tu story. Nilikuwa nataka kujua kuwa Chausiku alikutana wapi na mwanangu, na akaniambia kwamba walikutana kwenye pati ya rafiki yao. Lakini mimi na wewe tunajua kabisa kuwa Alex hapendi kuhudhuria kwenye pati, na hapo ndipo mabishano yetu yalipoanzia. Ni kweli, Alex hapendi kwenda kwenye pati, lakini inawezekana siku hiyo alipata msukumo wa kwenda ili kukutana na mwanamke anayempenda. Kwa hiyo usibishane na huyu binti, maana hawezi kusema uongo mbele ya baba mkwe wake. Sawa mke wangu, nimekuelewa. Basi ngoja mimi niende nikaendelee na kazi zangu jikoni, maana nilisikia kelele, ndio maana nikaja kuangalia kinachoendelea hapa. Mama, naomba nije nikusaidie. Hapana binti yangu, wewe endelea tu kuongea na baba yako. Hakuna shida, nitaituma kwenye email yako pia. Kwa heri. Alex, kuna tatizo hapa. Kuna tatizo gani baba? Nataka uachane na huyo binti uliokuja kumtambulisha leo. Kwa nini unataka nimwache mchumba wangu? Kuna mambo mabaya nimegundua kuhusu yeye, kwa hiyo hafai kuwa mke wako.
Kwa kweli baba, sielewi kabisa unachosema. Hivi inawezekanaje ujue mabaya ya mtu wakati ndo umemuona kwa mara ya kwanza? Niamini mwanangu, mimi najua mambo mengi kuhusu yule binti. Ndio maana nasema hafai kuwa mke wako. Hayo mambo umeyajua lini? Au kuna kitu kinaendelea kati yenu ambacho mimi sikijui? Alex, mimi ni baba yako. Nimefanya uchunguzi wangu binafsi na nikagundua kuwa yule binti hakufai. Yaani kwa kifupi huwezi kumuoa. Na nakwambia haya yote kwa sababu nakupenda. Kwa hiyo ufanya uje sebleni umalizane na huyu binti, ili kila mtu aendelee na maisha yake. Mambo yameanza kuchemka. Ngoja nikamalizie nilichokianzisha. Mama, mimi naomba niondoke. Unaenda wapi wakati hata chakula hujala? Samahani sana mama, sikukusudia kukuumiza wewe na familia yako. Alex ni mwanaume mzuri sana, lakini sidhani kama nina nafasi ya kuwa mke kwake. Kwa nini unasema hivyo binti yangu? Nasema hivyo kwa sababu nikibaki hapa nitasababisha maumivu zaidi. Kwa hiyo tafadhali naomba niache niende. Hapana binti yangu, huwezi kusababisha maumivu yote kwa kubaki hapa. Mwanangu Alex anakupenda sana na kwa sasa ana furaha sana kwa sababu yako. Mama, najua mwanao ananipenda sana, lakini siwezi kuendelea kubaki hapa. Chausiku, hii ni mara yako ya kwanza kuja hapa. Tafadhali naomba ubaki ili tuendelee kufahamiana zaidi. Chausiku, usiondoke. Alex ana jambo la kukuambia. Na Chausiku naye pia ana jambo la kutuambia. Naomba Alex aanze kwanza. Endelea mwanangu. Hili ndio jambo sahihi la kufanya muda huu. Chausiku, baba anataka mimi na wewe tuachane. Kwa nini? Kwa sababu huyu binti hana maadili. Huo ni uongo. Hiyo sio sababu inayomfanya baba atake mimi na Chausiku tuachane. Baba anataka niachane na Chausiku kwa sababu Chausiku ni mchepuko wake. Sio kweli Alex. Ni kweli mama, na ninajua ninachokisema. Niliwaona wakiingia pamoja guest miezi kadhaa iliyopita. Na ndio maana nikaamua kumtafuta huyu binti na kumleta humu ndani kama mchumba wangu, ili nifichue uovu wao. Wewe mwanaume ni mchafu sana. Yaani umenisaliti. Halafu bado unataka kuharibu maisha ya mwanao ili kuficha maovu yako. Sio hivyo mke wangu. Naomba nikuelezee ilivyokuwa. Sitaki kusikia chochote kutoka kwako Mkude. Naomba wewe na malaya wako mtoke nyumbani kwangu sasa hivi. Tokeni. Mama, naomba unisamehe sana, sikukusudia haya yote yatokee. Nimesema mtoke nyumbani kwangu Chausiku. Sasa mke wangu, ukinifukuza unategemea mimi nitaenda kuishi wapi? Nenda kaishi kwa mchepuko wako. Mimi sitaki kuishi na mzee nyumbani kwangu. Kama imeshindikana kuolewa na mwanao, nitatafuta mwanaume mwingine wa umri wangu.